za kusema Benan ni nani, Benson ni nani, na mbona unalala naye. Hizi ni vitu tunataka kutonesha mtu hoi bana. Najua nilikosea. Unajua tu struggle tumekuwa tu na wewe. I know you've been through a lot. Yeah. Dema kitakado namtolea. Luku nambaia. Alafu sana ananifanyia vitu kama hizi. I'm sorry babe. Haitajirudia. Sorry ya nini unaniambia? Yaani nilikuwa nataka tu at least nijitume. Cheki, acha kunifanyia. Unajua ni kijana unafanyanga nini wewe? I'm sorry. Mambo vipi, kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly we empower. Guys, if you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a hot, very hot afternoon. Hoping you're staying safe, keeping alive, and most importantly, thank you for always staying loyal to us and tuning in each and every time, learning from one after another episodes. This is the only place where we prepare you for marriage, prepare you being in marriage, and even when you're quitting, when need be, you learn a lot. I'm quite blessed to have the Ugandan lady up with our gentleman from Kenya, something we didn't see coming. This was a love far-fetched, but lost so closely that I don't think it's a smelling matter, and I don't know what is the reason, whether it was a climatic change, I'm a regional change, I'm a culture change, but the guy told us he tried his best. I could see he tried his best. Our lady up here, she was just fine, but sijuni tamagani, sijuni shitani gani. That is why nataka kuelewa tu. I just want to start with the guy, walianzia wapi kwanza, ilifikaje ameenda hadi Uganda ndio akatafuta bibi, nilifikaje wakarudi wakaanza kuishi hapa Nairobi, na imefikaje wamefika pale tu. Asante sana kwa kuweza kukuja bro. And maybe just tell me the source of all these things. Hii kitu ilianza when, kaanza aje? Hadi sijui nianzia wapi. Okay. Naweza kwa story yangu. Nitawa tu, just find strength to pali popote tu, it's this stuff sa mingine. Okay. Tulikutana na udem. Back then in 2020. Hapo corona hapo hivyo. So kulikuwa na lockdown. Kwa nimeenda, nimetumwa na shosho hivi nikamua nivuke boda. Alikuwa nauza kitenge. So nikavuka, tukavuka Uganda. Tukaongea naye. Nikamua, nimejaribu sana Kenya, acha nivuke boda. So after then, tukadate. 2021 nikamua, tumedate sana. Tulidate actually for 1 year. 2021 akakam, nikamwambia nikamwambia acha tukam Kenya to stay naye, tukakam hapa Nairobi. Kibati mbaya, lakini nasema ni kibati mzuri, tulibarikiwa na mtoto dem. That is in 2021. Tukamu in. Yeah, tukaanza kungangana maisha pole pole. Enye hiyo jani yetu jakuwa, sisi sema imekuwa like ile poa sana. Ni ile tukungangana. Yeah, tumengangana ups and downs. Unajua relationship lazima ikuwa na ile ups and downs. Happened, tumengangana juu chini. Nilikuwa na plans mingi, by the way, tuko na plans mingi juu yake. But up to jana sijui nilifanyika. Maybe tunaweza sikia pati yake. Bro, kwanza mimi nakushukuru kwa kutanisha leo. Juu nimejaribu kumtafuta tangu jana penye tuliachana.
sijampata. Nilikuwa nampigia simu hashiki, hadi nimejaribu kumcontact to his friends, wapi kaenda hadi kwa nyumba nikapata amefunga mlango, amebadilisha padlock. Hata mtoi sijui alilala wapi. Unajua huku Nairobi mimi hata sijatengeneza marafiki sana, so ilibidi nimetafuta tu guest house ndio jana nikalala, ndio nikaona at least kama utatu connect nijaribu kumwomba msamaha juu najua chenye nimefanya si kitu nzuri, and I'm not even proud of it. Najua nimekosea na nimekosea juu hata kwenye amenitoa, tuseme tu kweli, kwenye tumetoka na yeye ni mbali. Hata venye nilipata mtu, he was there for me. Ile ya mtu unapata mtoto anakusaidia na kazi ya asubuhi ndio aende job. Una venye mother kama umezaa mtoto, si unajua lazima usaidiwe. Sasa huyu jamaa, he was there for me. Nilikuwa hata kabla aende job ndio huyu anatupea food, ndio aende hata maji alikuwa ananichemshia. So sijui ni shetani mgani aliniingia hadi nikamkosea venye nilimkosea. So would you mind giving us something, at least ni mwombe msamaha juu kumpata tu ni ngumu. Sina shida mimi, hata ombi langu ni nipatane, that's why I called you. Sasa jitoa, uko sawa nikijitoa bro? Maybe hautaki kusema kama niko, acha nikusongeshe. We ni tu peaceful, msitusiane, msirushane. We ni tu watu wa pole, juu hizi mambo hufanyika. Anyway, excuse us. Babe, I know I wronged you. Kwanza unafai kwanza kusema Benani nani? Mason ni nani? Na mbona unalala naye? Hizi ni vitu tunataka kutonesha mtoi ba. Najua nilikosea. Unajua tu struggle tumekuwa tu na yeye. I know we've been through a lot. That's why in marriage I know we've sacrificed a lot for us to get this far. So we can't let our marriage just go down the drain. You know what you've gone through, babe. So hizi ndio vitu ulikuwa unataka kuonesha mtu hii? Hapana, babe. I'm so sorry. Unajua tu plans yangu. Unajua vile kusha. I know the sacrifices that you make for us. I know everything that you've been doing for us. Just look at me. Do you still have... Do you just have that a little bit of love? Ile kidogo tu yenye uko ukiniambia, unanipenda. I know you love me, babe. Acha nikuulize. Hizi ndio vitu ulikuwa unataka kuonesha mtoi? Hapana, babe. Hapana. Najua unanipenda. Na uwezi kubali hizi struggles zote zenye tume struggle pale tukinge tumepitia itufikishe hapa, babe. I know, just look in my eyes and tell me that you unitaki tena. Just look at me. Look at me and tell me that you don't want me again. Uniambie unitaki tena. Just look at me. Nikoli, suno nanga tu struggle yangu vile nafanya yangu. Shani yomba doni ya mika kukunyima. Ujai kosa kulipia chochote. Yeah. You've given me everything adi that I asked for. Adiwe sayu kitembea tu hivyo. Vile tu nimechukua good care of you. Shona kitu yote nimekufanyia. Hakuna kitu ujai kosa kulifanya. Kila kitu ya naulizia. Unanipe. Hadi wa leo nimedelete namba yake. You can check my phone. I've deleted, hata nimemblock kila mahali. I know it won't repeat. Najua haitawahi tendeka tena. Hata ukiangalia kwa simu yangu nimemblock kila mahali, hataonekana tena. I'm so sorry. Babe, please. I love you. Just accept me back. I know it won't repeat. Haitarudia tena. I'm so sorry. Please. Please, I'm so sorry. You know where we come from, babe. Just accept me back. It will never repeat itself. It will never happen again. Isn't it going to come and mess up on my life? Babe, you know I love you. Sijui ni shetani mgani aliniingia, but nimepromise haitawahi na haitawahi jirudia tena. Nimepromise hivyo, haitawahi jirudia tena. Siwe ndio nilikuwa na plans ya kufungulia hadi biashara? Yes.
Sasa sana nanesha vumbi hivi. Haitajirudia. I'm sorry. It won't happen. Bro, kam kiasi. Shukran bana. Acha tutaenda tubonge kwa nyumba. Mama, kwa sababu nashukuru sana. Sawa mami. Take you to the same people.